security. Na Ruto pia nilimwambia hivi majuzi nitampatia fare. Tabua. Nitampatia fare. Na fare leo. Hiyo fare wananchi wote watakusanya shilingi moja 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 wakimpeleka leo sokoni. Wa Kenya wote. Watakanya fare. Wakimpeleka leo sokoni. Wengine kuna mwingine amebaki ule wa koti. Watabaki tutamchangia tena shilingi moja moja kama sisi wa Kenya. Shilingi moja moja kama fare. Aende huko kwa Moi ule baba yake ule alimzazi. Na tupigi sasa ya ukabila ni venye wanadhulumu wa Kenya. Na venye wanadhulumu ndio kwa maana wa Kenya roho yako roho yao iko chungu sana. Lakini fare inakuja fare ya shilingi moja moja moja. Ambia kwa kizungu. Kwa kizungu. Kumepambazuka. Kama nimeshukuru sana kunipa hii time ya kuongea. Niko area ya Kamkunji na tunataka kulaki rais wetu ambaye ni mwanachama wanapati wa ODM. Ambaye ni party kubwa katika nchi. Na ni party inajulikana, hata president mwenyewe anajulikana alikuwa kwa hiyo party akatoroka. Hata Mdabadi alikuwa kwa hiyo party akatoroka. Hata Watango alikuwa kwa party akatoroka. Sasa leo hii tak launch mambo yetu, mambo ya party ya Raila Molo Odinga kama mimi usiku wa manane, na tuna ubaguzi, na tuna uchochezi, na tuna anglolism, tuko Kamkunji. Sasa tunataka ma security pia mutupe security. Na Ruto pia nilimwambia hivi majuzi nitampatia fare. Nitampatia fare. Na fare leo. Hiyo fare wananchi wote watakusanya shilingi moja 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 wakimpeleka leo sokoni. Wa Kenya wote. Watakanya fare. Wakimpeleka leo sokoni. Wengine kuna mwingine amebaki ule wa koti. Watabaki tutamchangia tena shilingi moja moja kama sisi wa Kenya. Shilingi moja moja kama fare. Aende huko kwa Moi ule baba yake ule alimzazi. Na tupigi sasa ya ukabila ni venye wanadhulumu wa Kenya. Na venye wanadhulumu ndio kwa maana wa Kenya roho yako roho yao iko chungu sana. Lakini fare inakuja fare ya shilingi moja moja moja. Ambia kwa kizungu. Kwa kizungu. Ambia kwa kizungu. Najua sikii hiyo. Wacha nikushikie. Wakenya wanakusikiza wengi. Okay, my name is Usiku wa Manane. My name is Usiku wa Manane. Last time I'm Usiku.